Mais bien, vous savez, je ne fais pas ta vie. Kwanza niseme, siasa ambaye sasa tunaendesha Kenya, si siasa ile tuliahidi watu. Watu walikuwa na tumaini kubwa na sisi kuleta changes mingi. Na rais alionekana very focused kwa kuleta changes. Na sasa tunaona kama tunarudi tu pahali tulikuwa wakati ya serikali ile ingine, mambo ya deputy na mambo ya president ya kweko Uhuru Muigai Kenyatta. Ninaona tunafuata nyayo hizo hizo ya makosa ile tulikuwa tumeona na tumepelekwa through, na tukakuwa na uchungu mwingi mpaka rais akasema hata kubali mtu ambaye atakuwa deputy wake angaishwe na ananyeshwe vile yeye alifanyiwa. All those things we had, and we also agreed with the president where he was a deputy by that time, tukakubalia tukaona ni kweli kuna shida. Sasa inaonekana tunafuata nyao hiyo hiyo. What is the difference ile tuko naye? One kitu ningependa kuconfess kabisa, nimeangalia na nimeona Kenyans are tired. Completely tired. Mimi nilikuwa mmoja. I'm completely tired. Na wananchi wamekuwa tired. Watu wana nafikiria ati vita ya mlima ni ya mlima peke yake. Let me try to advise you, Kenyans, and the leadership. Hii kitu inaumiza Kenya mzima. Hii mambo ina affect Kenya mzima. Don't think about mambo ya mlima. Hiyo inakuwa na mfurugano huko, mfurugano na incitement na nini. Lakini I want to let you know, especially your actors, there is a problem. This thing is affecting the whole country. You people, you might not know, but I'm telling you, it is affecting the whole country. Kwa sababu kila kabila, kila region, inawasawaza na kuuliza, what happened? And what is going on? Munajua uchumi si mzuri. Tuko na shida. Munajua hawa ni walimu. Hawa ni nurses. Hawa ni student. Hawa ni GNCs. We are living all those things, then we want to concentrate wale watu wanasupilata vita ya mlima. To concentrate na mambo ya deputy president, the president mwenyewe. All other problems, tuachane naye. What do you think Kenyans are feeling? I won't tell you there's a problem. Kenyans are tired. Mufurugano leo ni hii, kesho ni hii. Rais wako na deputy, kesho wako na deputy. Deputy wako na rais, kesho wako na rais. You know, we are tired. It's just like the mother and the father in the house. Watu mufurugano every week. Every week mfurugano. Watoto wanakaaji. I want to give you a small story. Kulikuwa na mzee, walikuwa mara mingi wanapigana na bibi yake sana. And there are small children. And watoto walikuwa wakilala, wanalala juu dagodeka na mama analala chini wakiwa na mzee. Na vita yao ilikuwa wanaanzaga vita yao usiku. Mzee akikuja akuwa mlevi, inakuja inaanza kuwa ni vita. Na mama naye akikuja akuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe, inakuwa ni vita. So the children of the top, they were saying, jogona, jishikilie mzuri, wameanza vita tena. Yani watoto wasianguke. Jisikilia mzuri jona, wameanza vita. That's how the Kenya is today. We are going so well, then immediately tunasikia kumetokea vita. Na mnajua pia, Kenyans, they are very sensitive with the corruption which is going on. Very high corruption. Wacha nipeana mfano moja.
Mimi ningeomba wazee, elders, keep off completely from this politics. Keep off. Completely. Kwa sababu, leo mnasema hivi, kesho mnasema hivi. Niliona hata hiyo ambayo jionjeke. Iko wakati walikuwa kwa date the president. Just less than a month. Wakisupporti wa confirm mambo yake, jionjeke hii. Dakika kidogo, walikuwa napiga Waiguru. Walikuwa napiga governor Kawira. Walikuwa napiga Kawira na kulaani yeye mbaya sana. Kawira alipofaulu kwa Senate na kwa kotini, wakatokea tena kusupport yeye. Now who can trust you elders? Jojeke, who can trust you? You think it's just commercial. Just commercial politics you are doing. Sahidi meona elders naye kutoka Kilinyaga, Embu, wamekatana na mazungumzo ya elders wao wengine. Kiama kiama, nasikia nao wamekatana na hayo mambo. Sasa, nimeona Jojeke na marungu na nini na mavibu wametokea kama hivi. It's commercial. It's a commercial thing. Kama ni commercial. Watoto watasikia na Gen Z ndio naona wakitokea. Wanachukua advice kutoka kwa nani? Kama wanaona mnacheza mchezo wa paka na paka. Piki piki poki, mother head don't care. If that is what you are playing, tunalidi watoto yetu na wisdom gani? Leo tuko hivi, kesho tuko hivi. Hii ni kanisa. You know the priest Kemani was calling the deputy president Nyoka. It is coming from the church. The bishop or the father who preached that day, na niwakumbusha mujafuata mzuri, yeye ndiyo alihubiri mambo ya Nyoka. Leave that verse. It's unfortunate I don't have it now. Yeye ndiyo alihubiri mambo ya Nyoka. Ndiyo kama ni shumu wapate kitu ya kujibu kulingana na mfano huo uliosomwa, ndiyo aite present ati watilia jioshe hiyo Nyoka. So even you church, are you preaching about heaven? Surely. That's why some of us people are not going down in the church. Wanajisomea Biblia na wanakaa nyumbani. People are going to be fed up with the churches. Instead of preaching, the present is there. Na hiyo watu wanapigana wako hapo. Instead of the preaching, a book of God ya kukonsail na kuonesha leaders na president na wengine wili wanaitaji kukaa. Nyinyi, mnakubali platform in the church, watu wakuja tukanane kwa kanisa, na I know why. Unajua mambo ya kanisa, the same president alisimamisha. Alisema hakuna harambe. I think it's most, so many of the bishop are very happy. Kwa sababu ya pesa na peano chini ya maji. And I'm sure they don't say what they were given. Anasema hiyo ni siri. Kwa sababu, tukijulikana na media, izimekana, tuzikuwa tukipua pesa ni corruption. But now, you are proved. You are very happy for that. Kwa sababu unapewa pesa chini ya maji. Mkipua chini ya maji, unajipangia enyu. Is that the church of God? Ni kwa nini ya watu wanakuja kwa kanisa wanasiasa kutokana kwa kanisa? Ni kwa nini kama nyinyi wahubiri mambo ya Bible na mambo ya Yesu ule tunaamini? Kwa nini siona hata mtu mmoja mwanasiasa akiokoka? Mngeona kama ni yako huko mhubiri kabisa mpaka aokoke. Lakini sasa hii ndio mlimupa tools ya kutokana na vita. How are the people going to trust the churches? And I'm not saying all the churches. There are some churches which are very good. Eh? Imeona kanisa kama Catholic wamekataa. ACK wamekataa. Bishop wamekataa kabisa. No. Baka deputy ama president akisema mtu fulani aongee kwanza. Kanisa inakataa. Bishop, sabidi, anakataa. Whether in Yahoo, we say no.
That is the church we can look. Inaangalia wapi? Catholic wamekataa. Yeah? And some of the churches. Yeah? Wamekataa kabisa. Even PCA, I'm sure wamekataa. Because you knew when you give some of those supporters of corruption, unajua watatukanana. Ni nini mmefundisha watu wale wako kanisa members na ile watu wote wanasikiza mambo ya hiyo kanisa. Ile mambo yote mmekuwa mehubiri inamwagika chini. We must be very careful. And I want to say where we are. Kenyans are not happy. Your Excellency, watu walikuchagua, walikuchagua. Nimeona hata Munyaka Aguo Kabani yuko analia. Counting the numbers of the people who have been left outside, wale wametolewa makazini, sisi wenyewe, we are struggling. Tuipigania hii serikali. And the president mwenyewe, wewe, rais, unajua, ulikuwa ukisimamisha mimi kwa mikutano, unasema ni kukumbusha ile basi. Mathayo 19, mstari wa 27. Kila siku tukero kwa nambia nikumbushe. Ile imesema, wanafunzi wa Yesu waliuliza Yesu. Umewatuambia tuwache kuteka samaki, kufanya nini, kuitisha kodi, tukufuate. Ni nini? Utapata. Baada ya hiyo kazi yote. Yesu akasema, yile mtu, kile alicho nacho, ataongezewa mara 100. Na juu ya hiyo, atapata ufalme wa mbinguni. Mwanafunzi wa Yesu mmoja akasema, Yesu sasa ndio umeongea. So swali yangu inakuwaga, unataka useme Yesu hapo afanya miujiza? Baka kufufua watu? Baka kufungua watu macho? Baka mtoto wa Yesu kumuamusha? Kama amekufa? Jesus had died a lot. Yesu alikuwa amefanya mengi sana. Lakini huyu, mfuasi wake alisema, Yesu sasa umeongea. Why? Because aliongea mambo ambaye yanawahusu hawa wafuasi. I'm asking the president. Mathayo 19:27. Sisi tulikufa, ukatuoneza watu wa kupigana nao na kutukana, ukatuoneza kufanya mambo mengi, tukakusaidia mpaka ukakalia kwa kiti. Wewe umekuwa ukikumbusha, nikukumbushe Mathayo. I want to repeat to you, we need that. So, what happened? What are you harvesting? Na wewe hiyo, wewe ni Mkristo. You have been reading that, and you have been saying verses of the Bible. I remind you that. Kina Munyaka, sisi, na wengine wengi, walifanya kazi mkubwa sana. But it doesn't matter for us now, what tumefika. What matters? Can we keep this country in peace? Ikuwe na peace ya kutosha. Hata ukikosa hiyo makazi na mambo yote ikose, lakini amani ya nchi iweze kuweko. Nataka kushukuru watu wengi, hasa Rift Valley na wengine, because ya kazi ya wanafanya. Wanaweka amani, Kenya mzima tumeweka amani, tusikuwe affected na hii. Na ya mwisho nikirudia niseme, MCS, usifanya vile wajumbe wengine wamekuwa wamefanya, na nimesema hiyo mbele nirudie tena. Wanaenda wanarukia mazishi, wanakuta mtu kwa sanduku, kwa sababu ya haraka, wanataka kupewa baadhi ya kuongea haraka haraka, kama wajasikiza watu wengine wakisumuza mambo ya huyo mama, una haraka ulikuta imechelewa, wewe unaingia unasema, na huyu mzee amekaa hapa, huyu mzee amelala hapa, ni mzee alikuwa maana sana. Na kumbe ni mama amelala kwa hiyo sanduku. MCA, you are jumping on things maybe you don't know. And this is my direction. Sisi vita ya central hatutaki. Tujui pahali ilianza, na tujui mutamalizia wapi. Wakati munajigawa Embu, Meru, sijui na Kirinyaga, munajigawa. Wakati munataja, munasema, mambo ya Murang'a, mambo ya Kiambu na Nyeri. Sisi watu ya diaspora, sisi, where are we?
Sisi tuko wapi? We are all over the country. Lamu, Mombasa, Baringo, Kakamega, Nyanza, we are all there. Pokot Zaburu, Narok, sisi, kwa sababu sasa nyinyi ndio wa Kikuyu, sisi sio wa Kikuyu. Mnataka mtalemusha hiyo vita chini ndani ya nchi yetu, diaspora waanze kuulizana, wewe ni Mumeru, wewe ni mtu mbaya, wewe ni Mkikuyu, wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu wa kutoka Embu, wewe ni mtu mbaya. Is that how you want us now to start? Kwa sababu you want to create that fire, mtalemusha kwetu chini, especially with the other tribe, tuanze kupigana. That's what he is saying. For now, you are tired and I'm tired. I don't want discussion here central. Vitae mpiganeni kabisa. Pari mutamalizia. It's okay. Lakini sisi watu ya diaspora, let's keep peace. With all tribes, tukae pamoja. Nini katika milima, utaweza ongea Kikuyu kutoka asubuhi mpaka jioni. We uwezi kuzungumza na mtu mmoja ama mtu ya pili bila kuzungumza Kiswahili. So where are you living us? Mwataka tukaya kama ya kitu ya mbusi na zimaka kila siku na kuwa na mea hapa mbili. Hayasagui kwa nyama, hayasagui kwa gozi. We need peace. And I will tell our people, diaspora, nyinyi bahari muko wachane na mambo ya central complete, wacha wapigane hao wenyewe. Because tukua Rift Valley hasa na county yetu ya Nakuru mnasema ati is among the 10 counties ya central. Wakati muko na mikutano na discussion, sisi, you don't invite us and you don't know what we are doing. Lakini ikifika ni kula, mnaleta maudikani ya chini, unatambia watu yetu bado muko ya leteni kula tuchanganya pamoja. Hata nyinyi msome Mathayo 19:27. Tunaweka kula pamoja na nyinyi, tunafaidika na nini? Tunafaidika na nini sisi? Hakuna. God is grace. Ati sisi tuna survive. Diaspora popote ulipo, tuna survive kwa sababu ya Mungu. Na sisi tunasema diaspora popote tupo, hakujaona tukikufa tunakuja kusikwa central. Sisi kwa tunakufa direct binguni. Because we believe on that. We don't come from the funeral. You know, now I get up and what we come and pray for Nyanza, Kakamega. We don't do that ourselves. Because we believe to live up on a Mungu. Na tu kumanya application kuzaliwa. Mukikuyu na uzaliwa Mukikuyu wa Rift Valley. Sisi nataka ukaa na kabila zote, diaspora, tupendane. Na sisi vya kitu tunajua watu wa diaspora, tuchagua President Ruto, tukachagua Rigathi Gachagua. Two of them. Sisi ya tujui mambo ingine. Ikifika 2027, tutajua. Tutakuwa wapi. Tumetendewa nini. Tumefanyiwa nini. We shall decide where are we going to go. Lakini for now, naomba, President and Deputy, don't put broker between yourself. Because now, the issue ile iko, ni ya milima peke yake, vita. Na hiyo, inalete different kubwa. Na I want to tell you, hata maendeleo hakuna maendeleo itaendelea. Hakuna maendeleo itaendelea. And we respect all of you. President and Deputy respect you. You are ministers. Wale umeweka. We respect them. Wacha wafanya hile kazi. Hile kazi wanataka kufanya. Kwa sababu the direction comes from you in the cabinet. So you are head of this country. Please, ile maendeleo tuyahidi yote, wacha yendele. And I want to tell you, Excellency, just small advice. Usifikiri watu wanapeana pesa, ati njunjeke wanapeana, wakutoa statement, wanapeana, wakutoa statement, ete uche in the crowd. Nothing, nothing. The ground was not consulted kwa hiyo vita. That's what I know. The ground was not consulted kwa hiyo vita. So, how are wamekaa kando. And there are the people who vote. CMC wanavote peke yao. CMP wanavote. Si John Jeke. Si Yaudas wanavote peke yao. Na sasa amekosoa heshima. Kupigua kelele. Kuzikia matusi ambaye hawangetaka kuzikia.
it will not help us. Keep peace, Your Excellency, put us together. Media, propaganda, nini zimeingia kila pahali. And I'll ask media, please, niliona kama ilikuwa Murang'a. You people, I don't want to attack you, but what happened? Watu walipoenda kwa mkutano wako, hiyo mkutano ni ya nini? Wale walikatana na hiyo mkutano. Some of them told me, media ilikuwa imetengenezwa, it's toy, the other side. Itoe pande moja. I urge our media, be fair. If you want to help Kenyans, be fair on the both sides. Kwa sababu tukificha na tuendeze pande moja, it will come to cost us a lot of problem. Wale wengi na wale wachache wana haki ya kusikizwa. Balance from both sides. I urge media, please, balance from both sides. Isukue baada ya hiyo story ikitumwa, kuna wale wa kupanga. Wale wanachukua story huko chini, pengine wanapanga. These things will not help us. If this Kenya itachomeka, itachomeka kwa sisi wote. Ukiwa media, ukiwa waziri, ukiwa president, ukiwa deputy, ukiwa mchungaji, ukiwa nani, ukiwa mganga, ukiwa mchawi, ikichomeka, itachomeka kwa sisi wote. I agree with the statement one is here. Sudi ametoa statement ya kusema watu warudi pahali walikuwa wanaanza kuzungumza. Sudi, push on that. And that's why maybe we are differing with you, but the statement you made, watu warudi kwa nyumba pahali tulianzia, watu waanze kuzungumza, then the Kenya itakuwa na amani. Kwa hivyo Sudi, I back you. Kufikiria hiyo mambo, sisi pia tulikuwa na imba, tulikuwa nalia machozi na wewe kwa mikutano tukiombea hii serikali, you know that. So let's be peaceful, all of us, na tupee hii serikali amani. Na nauliza pia Deputy President, you are not in the rank of Kemani. Don't respond in Kemani at all. Please, wewe jamasa na wimbe hilo wimbo, hii vita sio yangu, hii vita ni yako Mungu. Kwa sababu God protect us. God protect the president, God protect the deputy and all the ministers. Sasa tukuacha hii, tunaenda kwa hii vita. Tukutoka kwa hii vita. Sasa umeanza mpaka civil servant, umeanza kuambia huyu ni wa Gachagua, huyu ni wa president, huyu ni wa Kibiki, huyu sijui ni wa nani, huyu ni Mumero, huyu ni Mukikuyu, huyu Mukerenyaga, huyu ni wa nani, huyu all those things. You are destroying this country. I'm telling you these things because one day mutanikumbuka, one day you remember me, na mujue mambo ubadilika na watu ubadilika, and they need to be put together. Things the way it was yesterday may not be there today, namna hiyo ili atakuja kesho atujui itakuwa namna gani. And finally nikifunga, sisi yote ni kama mahindi kwa shamba, we are ready to be harvested by God. Mungu anavuna mtoto wa siku moja na mwezi moja, anavuna MP, anavuna MCA, anavuna president, anavuna deputy, anavuna nani. We are ready to be harvested. You fight so much, you don't know when you are going to be harvested. Ujui utavunwa lini. Our time is very short. Very short. Tupendane, tukue na amani. All tribes tukue pamoja. Kama tulipita uchaguzi in a very peaceful way, bila kumwagika damu, especially kwa Rift Valley, hata Nairobi, Mombasa, nothing. Bloodshed. And I want to tell you, the leaders who are there today, if you don't give the direction and make peace to all Kenyans, you don't deserve to be elected again. Kwa sababu Mungu apeagi sisi pesa tupiga watu yake. Mungu apea sisi madaraka tupiga watu yake. Those two things is against God. Uwe na pesa upiga watu ya Mungu. Kwa sababu watu wanaona wote masikini hapa wakilialia, wanaona pesa zile na mwago na wako na njaa hapa. We are not addressing the issues ile iko ya kusaidia.
mambo ya climate change, mambo ya nini, mambo ya chakula tutapanda namna gani, hiyo yote sasa tumewacha nje. Sasa ni vita ili watu wengine wajue watachaguliwa namna gani. Mungu ndiye anachapeleka uchaguzi, Mungu ndiye anachagua kwa watu. Let's be focused, let's be together. Kenyans had a lot of hope in this government and they still have hope that things can change, na ifanyike vizuri, but it can only work kama hatutaweka siasa ya kugawanya watu na cha ukabila. It is a shame, my elders. It's a shame, churches. Some of them. It's a shame. It's a shame, MP. It's a shame, MCs. The things we are doing, we are elected to put people together, not to divide. Sikia watu wakisema, tunataka huyu ni wajumbe. Tunataka huyu ndio atakuwa akifikisha hizi kwa rais. Did you know why you are elected? Haukuchaguliwa ufikaye kwa president. Ulichaguliwa ukue bunge kutetea Wanjiku na kutengeneza sheria za haki. Sasa kusema huyu atakuwa akitufikisha wapi ama huyu sio hata tufikisha, is not important. The important thing, give the president respect yake, afanye kazi yake. Pia judiciary respect, fanya kazi yake. Fanya mengine, kila mtu akuwe na heshima yake. Lakini hao watu yote, wewe mbunge una nafasi kubwa ya kutengeneza sheria, ya kuzungumza kwa bunge kwa ile mambo mbaya inafanyika, and the way should be done. Sasa ukisema legion, hii legion, sasa hata mkipika mnasema ati zingine, sitaki mimi kusema natetea Gachagua, I don't want. And maybe even zingine, you don't know my relationship with him. Nobody knows. Hii mambo ya kubandika bandiko hamjui. But mtu yote anapigwa kuwa mnyonge, lazima tusimame na kusema mambo ya ukweli, hatutaki. Deputy president, who is the president now, wakati alikuwa anafikiriwa akipigwa, that's why you are there supporting him na kukataa kunyanyaswa kwake. So don't say here because of the ukabila, sijui milima, nothing. Mtu yote akinyanyaswa, akiumizwa kwa njia mbaya, we must stand as a good leader and say no, let this not happen. Hatutaki kwa sababu itaaffect sisi zaidi wakati president na deputy. There's differences. It affects the ground. It agawanya watu wengi. Sivyo sana, it'll be the problem. Kuna wale tulifanya wanajua sana. And mimi niko nataka kuzungumza na Kenyans. Niwaambie namna hiyo, lakini mwambie kutoka leo, I'll be commenting national issues. Lakini vita ya central, wacha iendelee. We are not there the people of diaspora. Wacha iendelee. Haituhusu sisi. Hakuna wakati wametuita mkutano, tuzungumze na hawa. Na hata mimi naenda mkutano huko. Nikiana mkutano mazishi yao, I'm not mentioned by anybody. I'm not given even a chance kusalimiana. Nothing. Wanasema hii kamukikui ya liutivari. Tukienda liutivari, wengine wanasema hii mukikui ya setu. Hiyo mabombili siya tutaki. We are Kenyans. God bless you.